Kesho tulikuwa twende kwenye mkutano Ijumaa. Twende kwenye mkutano Ngorongoro. Tuliomba mikutano mitatu takriban. Makala alivyoona, Makala ni boya huyu. Makala alivyoona akatoa ratiba ya mkutano. Nilimwambia katibu wa kanda, nikamwambia Makala ameitoa hiyo ratiba maksudi. Wana mpango wa kutunyima sisi. Watakubalance show kwamba wameonyima na CCM. Hakuna polisi wa wilaya anaweza akazuia mkutano wa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Hayupo. Maigizo yale. Maigizo. Hakuna polisi wa wilaya wa wilaya anaweza akazuia mkutano wa CCM. Alafu swala la msingi ni hili. CCM walisema wanakwenda Ngorongoro tarehe 4. Sasa CCM hiyo barua kuomba mkutano waliipeleka lini? Yaani barua tarehe 4 unaipelekaje wiki hii? Yaani barua tarehe 4 mwezi wa 9 unaipelekaje mapema hivyo? Yaani kwani wao ni UDP wana wasiwasi kwamba watanyimwa? Ni mikakati ya kijinga, na ndio nasema huyu mtu ni boya. Wana mbinu za kijinga. Kimsingi ni kwamba Wamasai wamedanganywa. Wamasai wamedanganywa kwa nini? Hii ni high season. Na picha zilianza kwenda duniani na nchi na shida ya dola. Hawana dola. Wamasai wamedanganywa. Wamasai wamedanganywa na serikali. Kupoza kwanza moto. Kwamba huu mgombo wao unapeleka image mbaya katika hizi international community. Ukitaka kujua wamedanganywa, kama masuala ya uchaguzi yameruhusiwa na mkurugenzi alisema wanaendelea kupanga uchaguzi, vyama vya siasa vinapokwenda Ngorongoro vinakwenda kufanya mikutano ya hadhara kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakuja mwezi wa 11, maana yake kupanga wagombea, kutafuta wagombea. Sasa hayo maeneo ambako mlikuwa mmeondoa watu, mkasema mmerudisha huduma za jamii. Siasa ni huduma ya jamii, kwa nini hatuendi? Kama Kabudi, James Milia, Makonda waliweza wakaenda wakapiga na selfie. Hiyo hatari ya usalama iko wapi? Yaani kama Kabudi alienda, mkuu wa mkoa alienda, James Milia alienda, Lukuvi alienda, na wakufanywa fujo wakati wa Masai wanaandamana. Makala akienda hiyo fujo inatoka wapi? Kwamba wewe Makala sema omba kibali, ili wa Chadema wakienda wataenda kuchochea. Na sisi tukienda, mimi nikienda, nitawachochea Wamasai kudai haki zao. Sitawachochea kuvuta bangi, sitawachochea kupiga kiongozi wote wa serikali, ila nitawachochea kudai haki zao. Na nikiwachochea kudai haki zao, hilo ni jambo la sawabu. Kwa akaambiwa wewe kwa sababu ni boya, akatuma ule atoe taarifa kwamba sisi hapa nasema jana tumeridhika, tumekubali. Lini wewe nchi hii unavyoijua wewe, lini wewe nchi hii katibu mwenezi wa taifa wa Chama cha Mapinduzi anayeambatana na viongozi wengine wa mkoa wa CCM anaweza akamzuia, sikiliza, akamzuia mwenezi? Yaani OCD akaandika barua kumzuia mwenezi. Ukiona OCD ameandika barua kumzuia mwenezi, hiyo barua kaiandika Makala Manchimbi. Kwa sababu katika kamati ya siasa ya mkoa, mkuu wa mkoa ni mjumbe. Katika kamati ya siasa ya wilaya ya wilaya, mkuu wa wilaya ni mjumbe kwa sisi, kwa katiba yao. Maana yake Makonda ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Maana yake anapokuwa mwenezi anapokuja, mkuu wa mkoa anaambatana na mwenezi, mwenyekiti wa mkoa anaambatana na mwenezi. Sasa huyu anafikiri watu wote ni maboya kama yeye. Wasema Chadema wameomba hawa. Hili Chadema tuwazuie kusiwepo na kelele duniani kwamba sisi tunaendelea kubani demokrasia. Wewe CCM omba. Sasa swala msingi, kwa nini walikuwa wanapeleka barua mapema? Mkutano wao ni tarehe 4, kwa nini wanapeleka barua tarehe 20? Maana yake walijua sisi tunakwenda Ijumaa. Na ukiangalia barua yetu walivyojibu, wamesema pamoja na vyama vingine. Sisi ukitujibu barua kwamba umetunyima mkutano, kwa nini utuambie na vyama vingine umevinyima? Yaani sisi tumekuomba barua, tunaomba mkutano. Kwa nini unatuambia na vyama vingine umevinyima? Maana yake ni kwamba ni kuchanganyikiwa.
ili wa balance kwamba waambie na CCM umewanyima. Waambie na CCM umewanyima. Sasa sisi una haja gani kutuambia na CCM umewanyima? Unataka kubalance kitu gani? Sasa jamii ya Kimasai nisikilizeni. Mmedanganywa. Ngoja ije low season. Ngoja ije low season ambapo watalii watakuwa ni wachache ama mvua ianze. Watahamishwa. Na wasiwasi. Na muwe makini. Wanaweza wakaanza kudaka mmoja mmoja wale viongozi waliokuwa wako mbele katika shughuli. Na ndio hicho nakiona kinaweza kikatokea. Na natoa tahadhari kwa serikali. Wasiwashe huo moto. Kwa sababu wale watu wanatetea maslahi ya ardhi yao na kutambulika katika ardhi yao. Sasa wao wanasema serikali. Ukiwasikia walivyokuwa wanaongea, wanasema kuhama ilikuwa ni hiari. Sasa kama kuhama ilikuwa ni hiari, ukitaka kufikiri watu wana wajinga wote. Kama kuhama ilikuwa ni hiari, sasa hao na wenyewe si waachwe wakae nyumbani, wakae Ngorongoro kwa hiari. Kwa nini mnalazimisha? Kwa nini mnapeleka vifaa vya kijeshi? Kwa nini mlipiga bunduki? Kuhama si hiari. Kwa nini mlikwenda wakati ule na Mongela mkapiga mpaka mabomu ya machozi? Kama kuhama ni hiari. Wanaona watu ni wajinga. Sasa hivi wanatafuta strategy mpya kuhamisha Wamasai. Na ndio maana wanazuia mikutano ya hadhara. Kwa sababu mikutano ya hadhara ya kisiasa itakwenda kuelimisha na kuwatia moyo zaidi kwamba tuko pamoja. Ingekuwa kweli Rais Samia ameshuka na akaona serikali ilifanya kosa, kilichopaswa kufanyika kwa vile shughuli zimeruhusiwa. Maana yake unapanga vituo vya uandikishaji, unapanga vituo vya kura, na kazi za siasa zinaanza, kwa sababu kazi za siasa ni shughuli ya jamii. Sasa tumezuiwa na makala tunaambiwa na wao CCM wamezuiwa. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari na wananchi ambao mtanitazama, wajibu wa kuisaidia nchi hii hauko tena mikononi mwa serikali huko kwetu. Tusipoamka tukakubali kulipa gharama, kanisa lisipoamka likakubali kulipa gharama, msikiti usipoamka ukakubali kulipa gharama, taasisi mbalimbali, viongozi mbalimbali waliomo ndani ya serikalini ambao wanaona haya mambo tunaongea ni mambo ya msingi na yanahitaji kupata kipaumbele katika fikra zao. Hawa ni mwombaji, vijana mlioko mitaani ambao maisha yenu yamekuwa mabaya sana, badala ya kunywa chai asubuhi mnakunywa pombe, mnatoa loko. Dada zangu ambao mnauza miili yenu kwa shilingi 3,000 usiku kwa sababu ya umaskini. Mama zangu na wazee wangu ambao badala ya kuenjoy pensheni mmegeuka kuwa machinga, mnatembeza socks za mitumba na shimiza mitunga barabarani. Vijana wote ambao mmekosa msaada, hakuna kazi, hakuna ajira, hakuna viwanda, hakuna mashamba, mmegeuka wote kuwa madereva bodaboda na madereva bajaji. Mnakufa kila siku barabarani, mnaumwa migongo, mnaumwa vifua, mnaumwa macho, hamna muda na watoto wenu. Mnaondoka alfajiri saa 11, mtoto amelala na mke wako anaondoka alfajiri kwenda gengeni. Mtoto anakosa malezi, anakosa mtu kumlea. Tutakuwa na generation mbaya katika siku zinazokuja kwa sababu watoto wana malezi. Nyie wote, walimu na madaktari, na nyie polisi ambao mnatumika vibaya, future inawasubiri. Madaktari, kila mtu, ni wito wangu, waone wajibu wa kuipigania nchi hii na wawe tayari kulipa gharama. Mimi niko tayari. Kila mtu awe tayari kulipa gharama. Kila mtu angalie nchi inavyokwenda. Kila mtu angalie matatizo, usalama wa taifa. Msiendeshe nchi kama genge la mtu. Msiendeshe nchi polisi, msikue oda za kuumiza watu. Hawa watu watachoka, hali yenu itakuwa mbaya. Viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, lindeni wananchi, msilinde kateli, msilinde genge la watu ambao wanaumiza hii nchi. Nchi inakuwa mahali pabaya pa kuishi. Mahakama, simameni kama mahakama. Ni bora usiwe judge kuliko uwe judge unasaidia watu kufa. Ni bora usiwe polisi uje barabarani uuze socks za mitumba kuliko uwe kwenye genge la kuumiza watu. Kila mtu aone ana wajibu wa kupigania nchi. Kila mtu ajali. Tusipojali kwa kiwango cha hali ya juu, hatari yake ni nini? Itakuwaje future watoto wetu?
Unafikiri uko salama wewe leo? Utatekwa. Usipotekwa na polisi, utakuja kushambuliwa na mtu ambaye anaumizwa na umaskini. Mmeona hivi karibuni hapa Arusha, watu walichoma mtu moto kwa kuiba kuku. Jana nilikuwa kwenye mkutano waza la juzi, naambiwa siku hizi uko mitaani wale wamama wanaopikia nje chakula, wakianza kupika chakula inabidi waweke na mlinzi, kwa sababu wakati unapika chakula kuna watu wamelala shambani wanakulia timing. Wanajua kabisa uwali ukianza kuubanika tu wanaupa wali dakika 10, wanakuja wanapita na sufuria. Kuna umasikini wa kupindukia. Mimi nimekuwa mbunge hapa kwa miaka 10. Angalau watu wanaapili kwangu wengi wakiwa na shida. Watu wanaokuja nyumbani kwangu kwa siku kutafuta msaada hata wa shilingi 5,000 ama kuomba umeme ama chakula ni zaidi ya watu 50 mpaka 100 kila siku. Hali ni mbaya. Hata nyie mna hali mbaya, waandishi wa habari. Mna hali mbaya. Mna hali mbaya. Sema mmebebwa na jina mwandishi wa habari, lakini mmechoka nyie, mna hali mbaya. Sasa kama wamechoka na uwezi leo kumjenga mtoto wako katika maisha mazuri, uwezi kumlea kwa elimu bora, uwezi kumlea kwa matibabu bora, uwezi kumlea kwa chakula bora. Nikiongea chakula bora mnaweza mshelewe. Mtoto anayeshindia wanga kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 10, huyo mtoto ni robot tunamtengeneza. Maanake hali milo ambayo inajenga na uelewa na akili. Maanake ni kwamba umaskini una compromise mpaka lishe yetu nyumbani. Maanake watoto hawezi kula vizuri, mama mjamzito hawezi kula vizuri. Maanake mama mjamzito kama hawezi kula vizuri, maanake kiumbe tumboni kinajijengwa katika uwezo hafifu wa vyakula na virutubisho. Maanake tutazaa maroboti, tutazaa watu wasiofikiria. Ndio maana kuna wakati unaona eti mtu anajinyonga kwa kukosa kodi ya nyumba wakati ameenda kujinyonga akiwa na pikipiki. Yani ameenda kujinyonga akiwa na pikipiki, kodi ya nyumba 500,000, pikipiki milioni 2, anaenda na pikipiki porini kujinyonga. Anaacha ujumbe kwamba nimejinyonga kwa sababu nimekosa kodi ya nyumba. Chini ameacha pikipiki ya milioni 2, kodi ya nyumba 500,000. Alikula vibaya. Na nyie hapa mnakula vibaya nyie. Nachosema ni nini? Hamwezi kuielewa hii zana. Ni zana pana kwamba umaskini una compromise kuanzia lisho. Umaskini una compromise malezi. Watoto hatuwalei vizuri. Mnalalamika siku hizi watu kwamba baba wazazi siku hizi watoto wa siku hizi hawana adabu. Watoto wa siku hizi hawezi kuwa na adabu kwa sababu wazazi wa siku hizi hawana muda wa kukaa na watoto wao. Hawana muda wa kukaa na watoto wao. Hali ni mbaya. Mheshimiwa waandishi wa habari, wito wangu mimi sio kwa Rais Samia, wala sio kwa jeshi la polisi, wala sio kwa idara ya usalama wa taifa. Wito wangu mimi ni kwa wananchi. Mkiendelea hivi kwamba masuala ya Simba na Yanga kwenu na kupaumbele kuliko utu wa watu wenu, kila mtu ni mteja wa mateso, kila mtu ni mteja wa vifo ambavyo havitabiriki.